threats to giraffes in our region. First one is poaching. Giraffes have declined by about 40% over the past 30 years. You do a lot of work with giraffe? Oh yeah, absolutely. Nguruwe ndio watu anakatakata nyama yake. Wacha tukimbie tulikuwa na nyunufo. Wakati hawa anaona sisi hatuna yani kitu yoyote. Kila moja anachukua banga. Ebu, jaribu kukaribia sisi. Wow, what is this? That's giraffe bone. Oh, that's a giraffe shoulder bone?